Niko na dada. Dada bwana asifiwe. Amina bwana asifiwe. Amina. Wewe kwa majina yako ni nani? Naitwa Hanna Kimaro. Hanna Kimaro. Kuna watu wa UPCF. Hebu naomba ueleze kidogo kuhusu PCF. Kwanza PCF ni kirefu cha Pastors Children Fellowship. Ni umoja wa watoto wa wachungaji. Kwa hiyo ni kitengo ambacho kinalelewa chini ya CAs, lakini tunakusanyika kama watoto wachungaji kwa ajili ya kujengana, kutiana moyo, kupeana maono kama watoto wachungaji, lakini pia kutumika na wazazi wetu ambao wameitwa na Mungu. Na tumejitahidi kwa namna yote tukishirikiana na viongozi wetu wa CAs, lakini pia pamoja na viongozi wa ambao ni wa PCF kwa ajili ya kuhamasisha wana PCF, na tumejitahidi sana kwa kadri ambavyo tumeweza kwa ajili ya kuleta ule umoja wana PCF bila kujali huyu ni mtoto, labda babake yuko wapi, lakini kadri siku zinavyozidi kuendelea mbele tunatamani sana hicho kitu kiweze kuendelea ili ule mwamko uweze kuwepo. Na ndicho ambacho tokea tumeanza uongozi tulikuwa tunasisitiza sana kuleta mwamko katika idara ya PCF. Na huu mwamasiko umetokana na pia walezi wetu CAs kupush sana hichi kitu pamoja na kanisa zima la TG chini ya askofu wetu mtoka mbali. Kwa hiyo ime kwa kweli mwamko umekuwa mkubwa. Personally hata nikilinganisha na kipindi cha nyuma, nimeona mwamko ni mkubwa sana, na tunaamini kadri siku zinavyozidi kwenda mbele mwamko utakuwa mkubwa zaidi. Kuna watoto wachungaji wapo vijijini huko hawajui hata maana PCF. Unaweza ukawaambiaje au ukalizungumziaje hili? Au umejipangaje kuwafikia watu wachungaji kule ambao wapo huko na hawajui hata maana PCF, hawajui kukusanyika kama hivi sisi ambavyo tumekusanyika? Unaweza ukalizungumziaje hili? Moja kati ya maono ambayo tunayo chini ya mratibu wetu ni kufanya ile networking ya wana PCF, na tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuwafikia wana PCF ambao wako sehemu ambazo ni very interior na wale ambao wako mjini, sehemu mbalimbali. Na ndio maana hata tunapoita makusanyiko haya tunahakikisha kwamba na tunasisitiza kwamba ujumbe uwafikie wana PCF na wachungaji watusaidie kusisitiza kila mahali, kwa sababu tunatamani hata wale ambao hawajaweza kufikiwa waweze kufikiwa na kujumuika pamoja na sisi. Kwa kati ya ajenda ambazo ni kubwa tulizonazo sasa hivi ni kufikia wana PCF wengi kadri inavyowezekana, kwa sababu kuna wengine hawako interior, wako mjini, lakini pia bado hatujaweza, hawajaweza kuingia katika sio niseme ule umoja wa ile familia. Kwa bado pia na wao tunajitahidi sana kuweza kuwafikia.